kuna jina la Mkomanile, Nduna Mkomanile. Na katika yale majina 66 tunaona kabisa Mkomanile ndiye mwanamke pekee ambaye jina lake limeandikwa pale. Kwa hiyo lengo la sisi kama makumbusho ya Majimaji kuweza kuweka jina la Nduna Mkomanile kwenye lile kaburi la halaiki ambalo wamezikwa mashujaa walionyongwa kipindi cha vita vya Majimaji, ilikuwa ni kwanza Mkomanile jina lake lisisahaulike, kwa sababu tunajua mchango wake mkubwa aliyoutoa hususan katika kipindi cha vita vya Majimaji. Mchango wake mkubwa wa kuchukua dawa na kuweza kuipeleka kwa mashujaa wetu waliopigana vita vya Majimaji. Kwa hiyo uwepo wa jina lake pale makumbusho ya Majimaji, jina lake lisisahaulike, watu waendelee kuenzi mchango wake, hususan kama mwanamke, wanawake wa kipindi kile waliopigana vita kwa ajili ya kutetea haki ya Waafrika, si ndio? Lakini pia kwa ajili ya kuchochea watafiti mbalimbali ambao wanataka kumjua zaidi huyu Nduna Mkomanile ni nani. Kwa sababu unapoliondoa lile jina pale, ina maana atasahaulika kiurahisi. Lakini jina lake linapokuwepo pale, unapokuwa unataja yale majina kwa mlolongo, huwezi kuacha kumtaja Nduna Mkomanile. Mkomanile ni kiongozi aliyepata fursa kati ya viongozi waliotawala katika eneo hili la tarafa ya Undendeule wakati wa utawala wa serikali ya kikoloni ya Kijerumani. Kiongozi huyu ndiye aliyeasisi mapigano kati ya watu wa makabila ya kusini mwa Tanzania, yakiwemo makabila wa Wangoni, Wangindo, Wayao, Wandendeule, Wamatengo na Wabena katika kupinga utawala wa dhalimu wa Wajerumani. Kiongozi huyu licha ya ujasiri wa mambo kede ya uzalendo, aliweza kupata nafasi ya kuolewa na kiongozi mtangulizi wake aliyekuwa anaitwa Pambuka, ambaye ni kizazi cha jamii ya ukoo wa Fusi wa Kitanda au ukoo wa kina Kutisa, hao ambao mnawaona sasa. Maisha yake kabla ya kuolewa, Nduna Mkomanile kabla ya kuolewa na mzee Pambuka alikuwa anajishughulisha na utabibu wa tiba asili. Alikuwa ni maarufu sana katika masuala ya unajimu na utoaji wa tiba, katika masuala ya unajimu na utoaji wa tiba, na kujipatia umaarufu mkubwa sana katika maeneo haya ya tarafa ya Undendeule na maeneo mengine. Jina la chifu huyo kabla ya kupewa jina la Mkomanile, kwa wazee walikuwa namuita Baina. Alikuwa anajulikana kama Baina. Jina la Mkomanile lilitokana na uzuri wake, hivyo kupelekea kila mwanaume kutamani kuwa naye na aghalabu kumgombania, na hatimaye akaitwa Mkomanile. Maana yake ni Mkomanile kwa tafsiri ya Kindendeule au Wandendeule wa maeneo haya. Kama ilivyoelezwa hapo awali, Mkomanile alikuwa ni mwanamke aliyeumbika vizuri sana, hivyo kupelekea kila mwanaume kutamani kuwa naye. Hata hivyo, bahati hiyo ilimpata bwana mmoja aliyekuwa akijulikana kama Pambuka, aliyekuwa kama chief baada ya utawala wa Kalibembele. Kabla ya Mkomanile kulikuwa na huyu Nduna Pambuka. Huyu Kalibembele alikuwa mtawala kabla ya Pambuka. Wote hao walikuwa ni kama manduna. Pambuka alikuwa na wake wawili, akiwemo huyo Mkomanile na mwingine asiyejulikana. Mtawala huyo alikuwa na watoto kadhaa, wakiwemo Kinywaki, Kinanda, Kutisa na wengineo aliowazaa kwa huyo mwanamke wa kwanza asiyejulikana. Na kwa Mkomanile alibahatika kupata mtoto mmoja tu wa kike aliyekuwa anajulikana kama Maua. Binti huyo Maua huyo aliolewa na jumbe mmoja katika utawala huo aliyekuwa anaitwa Gomagoma. Utawala wake kwa ujumla huyu Nduna Mkomanile. Baada ya kifo cha Pambuka, eneo hili lilitawaliwa na mtu mmoja aliyeitwa Nduna Nchuranjonga, aliyepata umaarufu wa mchezo wa jadi wa Kingoni na Kindendeule uitwao nchua, ufananao na mchezo wa bao.
Mtawala huyu alikuwa ni mtawala wa mpito tu kabla ya kutawazwa kwa Nduna Mkomanile. Nduna Mkomanile ndiye aliyetawala kwa muda mrefu sana katika eneo hili. Licha ya shughuli zake za utabibu na unajimu, mama huyu alikuwa ni mtu jasiri sana katika utawala. Aliweza kuwa maarufu sio tu katika eneo la tarafa hii, bali hata nje ya wilaya na mkoa mzima wa Ruvuma, akiwa ni kiongozi pekee wa kike kupata kutawala kama Nduna. Ikumbukwe kwamba muda wa utawala wa Mkomanile ndio ulikuwa ni muda wa taifa la Ujerumani kutawala Afrika Mashariki, na kutokana na tabia yao ya ukatili uliokithiri, shughuli za manamba na ulipaji wa kodi na mateso mbalimbali yaliyokithiri yasiyomithilika, vitendo hivyo vilisababisha jamii kupinga utawala wa Kijerumani na kuanzishwa kwa mapigano kama vile yale ya vita ya Majimaji na ujio wa mtu maarufu mmoja aliyejulikana kama Kinjeketile Ngwale kutoka mkoani Lindi, sehemu za Liwale kwa Wangindo huko. Mtu huyo alitokea sehemu za Tunduru ambako nako alihamasisha wapinzani katika serikali ya Kijerumani kupinga serikali ya Kijerumani. Alipofika sehemu hizi za utawala Mkomanile, alijifanya kama mtumishi, yani kijakazi katika himaya ya utawala. Kutokana na maarifa aliyokuwa nayo, Kinjeketile Ngwale yeye alikuwa ni mtaalamu wa tiba kama alivyokuwa Mkomanile, na alikuwa ni mtaalamu wa mazingaombe mbalimbali, kugeuza vitu mbalimbali kuwa kitu kingine, na ndiye aliweza kuasisi swala la uanzishaji wa maji kugeuzwa kuwa risasi, na hii ndio iliweza kupelekea watu wa maeneo haya kwa kushirikiana hasa na Nduna Mkomanile kuhamasisha watu kuweza kupinga serikali ya Kijerumani na kuanzishwa kwa vita ya Majimaji. Wakati huo wakoloni walikuwa na mashamba mbalimbali ya mazao mbalimbali ya kilimo kama vile karanga, ufuta, pamba, korosho, tumbaku, kahawa, na kutegemea wafanyakazi ambao ni wakazi wa maeneo haya ambao walikuwa ni manamba, kitendo ambacho Chifu Mkomanile aliweza kukipinga. Bwana Kinjeketile Ngwale aliweza kumshawishi Chifu Mkomanile, Nduna Mkomanile, kugoma kutumikishwa kwa watu wake na matendo mengine dhadili kutokana na utawala ule wa Kijerumani. Jambo hili lilileta wasiwasi mkubwa kwa watu wao, lakini Kinjeketile aliwashawishi kwa kujinasibu kuwa ana uwezo wa kugeuza risasi kuwa maji endapo atapigana au atamunga mkono katika mapigano. Siku moja huyu Nduna Mkomanile aliweza kuwadhihirishia watu wake kwamba wanaweza kupigana kwa kuweza kuchoma makazi ya wazungu kwa moto, na ule moto uliweza kufanywa kwa mazingaombo, kwamba uliweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu ya makazi ya wale Wajerumani kwa nguvu fulani vya giza, akishirikiana na huyo Kinjeketile Ngwale. Kitendo hicho kilianzisha hasira kutoka kwa wanajeshi wa kikoloni. Nduna Mkomanile na Kinjeketile waliweza kutorokea Liwale kwenye makazi ya Kinjeketile. Jeshi la Kijerumani chini ya kamanda wao ambaye alikuwa anajulikana von Zellowitz waliweza kuishikilia familia nzima ya Mkomanile, wakiwemo watoto wao kama Kutisa, Kinywaki, Kinanda na dada yao yule Maua, pamoja na watumishi wengi wa utawala wa Nduna Mkomanile. Baada ya Nduna Mkomanile kufuatwa huko Liwale na kupewa taarifa za kushikiliwa kwa watoto wake, kwa ujasiri aliyokuwa nao aliweza kuamua kuanza safari ya kurudi ili aweze kujisalimisha na kutaka kuachiliwa kwa watu wake. Baada ya safari ya siku kadhaa, hatimaye Nduna Mkomanile na watu wake walifika katika eneo linalojulikana kama Mlima Mkomanile, uliopo mbali kidogo na makazi yake ya mwanzo yaliyoko katika kando ya bwawa kubwa la Kitanda, na ndio asili ya kijiji hiki kuitwa Kitanda kutokana na hilo bwawa ambalo ndio alikuwa makazi halisi ya Nduna Mkomanile. Msafara huo ulipofika katika maeneo hayo, walifanya tambiko la kucheza ngoma itwayo Ihenja.
iliyo maarufu sana katika utawala wa Nduna Mkomanile. Inasemekana majeshi ya Mkomanile yaliyokuwa yanazunguka huku na huko wakikabiliana na wale majeshi ya Wajerumani, hatimaye wale Wajerumani waliweza kumkamata huyu Nduna Mkomanile. Nduna Mkomanile aliridhia kukamatwa kwa masharti ya kuachiliwa kwa watu wake wale. Kwa kama wanataka kumkamata yeye na kumfanyia chochote, basi wawaachilie watu wake wale wote. Wanajeshi hao walimkamata huyu Nduna pamoja na mkwe wake aliyekuwa anaitwa Gomagoma. Kitendo cha kumlaza chumba kimoja na mkwewe kilisababisha kifo cha huyo mkwe wake aliyekuwa anaitwa Gomagoma siku iliyokuwa inafuata. Kifo cha huyo mkwe kilisababisha huzuni na vitisho kwa baadhi ya wakazi wa pale. Majeshi hayo ya Kijerumani yalimchukua Nduna Mkomanile pamoja na wakazi wengine wa maeneo yale mpaka makazi fulani ya watu kwenye mto fulani uitwao Lukwangwa, walipofanya majaribio ya kumnyonga mara mbili bila mafanikio. Walimnyonga kwa kitanzi mara mbili bila mafanikio. Walivyompandisha mara ya kwanza, kamba iliweza kukatika, wakaweza kumrudia kwa mara ya pili. Walipofanya hivyo kwa mara ya tatu ikashindikana, basi yule kiongozi ambaye nilikuwa nasema Kamanda Zelewix aliweza kukasirika na kuweza kumfyatulia risasi 3 tumboni, na yule Nduna Mkomanile kuweza kudondoka chini. Walipohakikisha kuwa amekufa, walimkata kichwa na kuondoka nacho na kutelekeza kiwiliwili. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hakuna mtu anayeweza kueleza kwamba kiwiliwili cha Chief Nduna Mkomanile kilikuwa wapi. Na inasemekana kulikuwa na wanajeshi aliokuwa nao na baadhi ya wapagazi wengine waliweza kuondoka na kichwa pamoja na kiwiliwili cha huyu Nduna Mkomanile na kwenda nako kusikojulikana. Tukio hilo ndio lilikuwa mwisho wa utawala wa Nduna Mkomanile, japo warithi wengine katika utawala ule waliweza kuendelea. Na wa mwisho kabisa ni baada ya uhuru, kulikuwa na kiongozi katika nafasi ya Nduna akiitwa Ephraim Juta Lwambano.